Já tocou na Chris Baby Party. Mini haga. Na Kuchiki. Yeah. So first of all, amazing talent tops as always. I want to know, how is it now being an artist and being, of course, a mom at the same time? Kuhandalizo vitu mbili sahi. Kwanza let me say, si raisi, but at the same time, kwa sababu ni talent, God anaifanya na kuwa raisi. God hezi kupea kitu wenye inaweza kukushinda, unaona. So being a mom, first of all, me, I'm a very good mom. I'm the best mom in the world. My children can testify that. Yes. You said children. Yeah, I have two babies. I have two girls. So being a mom and being an artist, kwanza ni ngumu, but all in all, naambia tu God asante kwa sababu anaifanyaga naweza. Yeah. Nice. Okay. I saw something quite interesting. Correct me if I'm wrong. Yeah. Manager wako ni mama yako? No. Manager wangu currently ni Susun. Big shout out to Susun. Dawa ya moto ni moto. All the way from number one records. So bado uko under number one records? Yeah, bado niko hapo. Bado tu. Mambo iko aje? Juu vile unai. Hebu tufunulie. Hapana, si unajua kunaga tu mali ni rahisi, but tuna push tu. Tunasukuma. Enough, right? Na maybe unaweza sema changamoto gani una facing the most kwa hii industry? Kwa hii industry. Sana sana niseme kama msanii, for example, kama huna hit song, ni ngumu sana kupata show. So na request mafans wangu, ngoma ikitoka, chekini hiyo ngoma, tuendisheni hiyo doba manze tuingize, hata sana jua. Sasa hivyo vile umesema kuingiza mukuchu, niko na swali lingine pia. Wewe ni ule msanii mwenye utajiaminia na craft yako alafu songe nayo kabisa, ama wewe ni msanii ilete kenye inaleta and then on the side maybe kuna biashara zingine? Kwanza kama mimi, for example, currently hakuna biz zingine nafanya. Walai. Mimi nafanya tu mziki na mziki peke yake, na inalipia watu wangu shule, inalipa keja yangu, inafanya nini, unaona? Speaking about kukulipa, I want to understand, because many people will think it as kufanya gigs, unajua events and stuff. Out of now events, is there another way like music inakulipa? Yeah, unajua God akikupatia talent, God alipea na talent na akasema, you will eat from your talent, unaona? So, awezi kujo niambie, for example, kitu ni uingiza nayo sana ni mostly on collabs. Kwa sababu wewe unataka talent yangu, ndakupatia, alafu what are you giving me in return? So mostly I make through collabs na gigs. So hizo mbili sasa. Na pia appearance. Nikitoka hapa mnafahamu nani. Unafahamu chai mzee wewe. Director umesikia hiyo? Amefika, so fanya mambo. So another thing also. Hata nishasahau, surely, director. Niko na swali hapa, Shekina. Ama tusikize DJ Tatua. Shekina, mambo. Poa sana, Tatua. Uko na ngoma sahi mbili za gospel kama sikorongo. Iko wako na ile mtume. Unajua mtume naipenda sana. Yeah. Utaki kuja kubranch to gospel ama... Tuseme, ntajibuaje hiyo swali. Misi yuko into gospel sana, but napenda God sana yani. Jamani amenitoa. So, out of 5 songs zenye nafanya, nikifanya ngoma 5, gospel moja. Sawa. Now, ile song mfanya na Stupid Boy. Kuna ngoma mfanya na Stupid Boy. Kulambula. Nataka kujua ili happen aje, like... You approached, wali kuapproach, how did it connect? So stupid amekuwa beste yangu kutoka kitambo, sinu wa mta moja, Kayole, Soe. So, after amefanya hii hit song flani yao na kina Major, G-Bag na Jat. Yeah, nikaona, acha tufanye kitu na umse kwa sababu tumetoka mta moja, tujai fanya share tu na cheki. So, nikamhola, kamambia stupid ni aji, unaza kam studio tufanye hii nini, na aku hesitate, ni murio wangu mbaya. Now, ushai kuwa na difficulty ya kuwak na artist, and it became like rough for you, like uka feel, wow, this is the worst ever. Or rather. Ushai happen. How do you even maintain your relationship with wasanii? Atanseme kwanza, the worst thing nishai ni kwa session na msanii. Yeah.
ni msanii amekam ameniita kolabo alafu ananiandikia mistari anataka niimbe zevenye ameandika. Niko like wewe niita kwa sababu mimi ni mnoma. Sasa unataka mbona niandike nene zako hata hiyo doa acha ikae. I love that. Way to go, way to go, baby, way to go. You want to say something? Mama si mimi nakushow. Mimi ndo nakupanga hapa. Wewe unanishow nini? Unaniambia nini? Wewe umeniita juu mimi ni mnoma. Unataka kunifundisha unoma sasa. So unapofa kukua pamoja like in the creative process hata kama ni kolabo. Yeah, yeah. Okay, that's quite interesting. Yeah. Maybe unaweza tuambia where to find you on socials as we wind up. Yeah, kwanza niseme hivi, wenye wivu waliiba account yangu ya YouTube. Ulikuwa unajua? Oh, no. Mazendo nimenote, nimeangalia nikasema, "Eh, ni but Mungu ni nani?" Mungu ni nani? Yeah, so I have a new YouTube account na imeenda poa. So far sasa hii inaelekea 5k subscribers in only 2 months. Yeah. Yeah, Shekina Karen 254 on all platforms. Yeah. TikTok, okay. Instagram ni Shekina Karen Mwangi. Yeah. Username ni Shekina KE. Sawa sawa. Na receive tu mazee, nasikia watu mafans, mafans wamesema mazee, don't go anywhere. They want to still see you do something here. Yeah. So ladies and gentlemen, we're going to be going on a very short commercial break. Don't go anywhere. Of course, Straight Up is the number one show every single Saturday from 11 a.m. to 1 p.m. Let go. Yeah. Whoa.